Mungu wetu na Baba mtakatifu wa mbinguni, jina lako lizidi kuhimidiwa. Kitabu cha unabii, na kwa uhakika, kwa sababu ni kitabu cha unabii, chenyewe kinakuwa tofauti kidogo. Mianzo yake inaanza pia kwa utimilifu wake pamoja na baadhi ya vyombo vya nyumba ya Mungu, naye akavichukua mpaka nchi ya Shinare, mpaka nyumba ya Mungu wake, akaviingiza vile vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake huyu Nebukadnezar. Ukijifunza kwa habari hii, unaona ni kitabu kinaanza kwa habari ya kutimilika kwa unabii mwingine. Safiri pamoja nami katika kitabu cha Isaya sura ile ya 39. Sura ile ya 38 ya Isaya, mtakumbuka mfalme Hezekia wakati alipokuwa ameugua ugonjwa ambao kiukweli alipaswa kufa. Lakini anamuomba Mungu na Mungu anampatia nafasi ya pili. Naye baada ya kuwa mfalme huyu amepona katika ugonjwa wake ambao alikuwa hakika afe, watu wanashangaa imekuwaje. Wanakuja watu kutoka mataifa mbalimbali. Taifa moja wapo ilikuwa ni taifa la Babeli. Wanatuma watu kuja kutaka kujua ya kwamba kulikoni, ni vipi imekuwaje. Badala ya kusikia habari za kifo, tunasikia habari za uponyaji wako. Ulikuwa ni mpango sahihi wa Mungu ili watu wakajifunze nini kilichomponyesha. Sifu unafungwa kwa sababu dhambi inatawala, na yule mkuu wa giza anachukua nafasi yake. Unajua kijana Belshaza alipojiinua, dhambi ya kiburi, na hata anashindwa kujinyenyekesha juu ya Mungu mtakatifu. Biblia inasema Mungu anaamua kusimama. Kiburi kinaweza kumsababisha mtu asione tofauti kati ya mambo matakatifu na mambo ya kawaida. Belshaza hata akaona vyombo vya Mungu mtakatifu, vyombo vilivyokuwa vimetengwa maalum kwa kusudi tukapate leo hii kumpatia maisha yetu. Haijalishi marafiki zangu, maisha yetu yamekuwa na rangi kadha wa kadha zisizostahili kwa namna gani, Kristo pekee bado anaita akisema, mlango uwazi. Yeyote aliye tayari akikubali kumpatia Kristo maisha yake aweza kumpokea. Katika siku 10 tumeendelea kumlilia. Ninaamini tukifanya vivyo hivyo, kuyatoa maisha yetu, itakuwa ni faida kiasi gani. Kwa gharama yoyote, Kristo wewe uliyenifilia, ninakubali kuyatoa maisha yangu kwako tena, ili ukayafanye kuwa maisha yako, ukanichukue katika vitanga vya mikono yako, ili nikadumu kuishi na kutembea katika njia iliyo salama, nikiyatenda mapenzi yako. Na wewe uniwezeshe nitembee njiani kote nikikutazama hadi unapokuja. Ikiwa wako watu wanaosema, Bwana nisaidie nisimame sasa, na dhambi yangu unisamehe na kunifanya kuwa mshindi kwa damu yako, wapo watu wanaosema hivyo na nia yao ya dhati kutoka moyoni, Kristo anasema mlango uwazi.